Kwani wewe kukosea nini? Mbona umeniloga mimi? Nilikuwa kichaa. Napenda kuishi vizuri, nisome, wewe mkubwa. Nilikuwa kichaa, sikupenda. Mtoto kichaa ni wewe. Mtoto kichaa amebeba maumivu mapema. Kila asubuhi ni vita, kila mchana ni ukumbusho. Anaingia kwenye giza kama anavaa ngozi ya moto, na kila neno kali linamchoma bila huruma. Hakuna wa kumfuta machozi, hakuna wa kumwambia shika moyo. Anacheka ili asivunjike, lakini ndani amesimama peke yake. Wanasema amepotea, lakini hajapotea. Ndani ya kifua chake kuna ndoto bado zinapumua. Mama yake alimuona kwa macho ya kisasi, na mkono wa laana ukamgusa kabla hazaliwa. Mtoto kichaa, mtoto kichaa, analia kimya kimya. Mtoto kichaa, mtoto kichaa, amevaa mateso kama nguo, lakini moyo wake bado naota kuwa mtu mkubwa zaidi. Lakini moyo wake bado naota kupanda juu ya maumivu. Mtoto kichaa, mtoto kichaa, kila anachogusa hujuka kuwa mzigo. Anapenda kwa nguvu na hupata maumivu mara moja. Chakula chake ni tabu, kikombe chake ni machozi, na usiku akilala anaamka na jina la jeraha. Watu humwacha njiani wakifikiri amezidi, lakini hawajui ameokoka kwa vipande vidogo. Anabeba damu ya huzuni na pumzi ya vita, kisha bado mtoto kichaa ni wewe. Umeanza magumu mapema, kila
kila siku na umakini. We kijana, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Sio kila anayekufa ni mipango ya Mungu, mipango mingine ni ya binadamu tu. Unamaanisha nini mama kuongea hivyo? Namaanisha nini? Kwani wewe hujui ni nani amekutuma umpe yule mtoto chakula? Unajifanya una huruma, sio? Mama, yule mtoto ni mdogo, alafu mtoto kichaa, hana msaada wowote pale. Kwa hiyo mimi kosa langu kumpa chakula, kumsaidia mtoto mdogo wale? Nisikize mama, nikwambie tena, nina mpango wa kumchukua yule mtoto nikampeleka hospitali ya vichaa atibiwe yapone. Kelele wewe! Unajifanya una huruma, sio? Kitakachokutokea utaona. Tizame kwanza. Mtoto kichaa amebeba maumivu mapema. Kila asubuhi ni vita, kila mchana ni ukumbusho. Anaingia kwenye giza kama anavaa ngozi ya moto, na kila neno kali linamchoma bila huruma. Hakuna wa kumfuta machozi, hakuna wa kumwambia shika moyo. Anacheka ili asivunjike, lakini ndani amesimama peke yake. Wanasema amepotea, lakini hajapotea. Kwa nini ndo mchana? Kwa nini unanitesa hivi? Kwa nini umeloga? Wewe bado ni mtoto mdogo na hujui kwa nini nimekufanya hivyo, na utaishi hivyo mpaka utakufa. Na mimi moyoni niko kama kichaa, lakini kuishi vizuri. Nauma na njaa, nataka kula. Nasikia, nenda kale majalalani, ndio sehemu yako ya kupatia chakula mpaka utakufa. Kwani wewe nikukosea nini? Bado umeniloga mimi, nilikuwa kichaa. Napenda kuishi vizuri, nisome, niwe mkubwa. Mimi nilikuwa kichaa, sikupenda. Siku utalia. Wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kunitishia mimi. Mtu mzima huwa hatishiwi nyau. Dina, nimekutana na Bibi Neema leo. Amenifokea sana, sababu ni kumpa msaada yule mtoto wako. Ananiambia nikae naye mbali, nikirudia hata kufanya hivi atanifanya kitu kibaya. Maneno aliyoniambia yanatisha, nimeogopa sana. Sijajua kuna kitu gani kinachoendelea hapa katikati. Iko kitu, sio kwako tu, yaani kwa kila mtu ambaye atakuwa karibu na yule mtoto ni lazima yeye awe mkali. Na kiukweli kwa hiyo shida yake inanifanya mimi nisimuelewe, inanifanya mimi nimfikirie, sijui ni kwa nini. Kwa tukio linanifanya mimi niwe na wasiwasi, maana nahisi vitu vingi sana vya ajabu. Wasiwasi ndo akili, lakini mimi kuna kitu nakihisi. Nahisi kama Bi Neema. Hapana, sio hivyo, sio hivyo unavyofikiria, wala hayuko hivyo. Ila asante kwa taarifa. Mimi nitamtafuta Bi Neema ili nipate kujua kuna kitu gani kinachoendelea kati yake na yule mtoto. Sawa, fanya hivyo.
Mtoto kicha ni wewe, umeanza magumu mapema. Kila siku unauma kimya na unaona safi tu. Kula yako ya mateso, vaa yake ya mateso, hana wa kukusaidia hata ukilia usiku, lakini moyoni unaota kuwa mtu mkubwa zaidi, kichwani bado Hivi wewe una shida gani? Kwa nini ukataka mtoto wangu asipewe chakula? Yule mtoto kwangu hataki kula. Na sio kwamba mimi nashindwa kumlisha. Hapana, mtoto wangu mimi namudu vizuri sana. Lakini shida hataki hata kugusa chakula changu. Anapoenda huko mtaani, akipewa chakula, basi muache ale. Asipokula atakula wapi? Basi tufanye hivi. Mchukue yule mtoto ukae naye. Uwe unampa wewe chakula, kwa sababu hutaki sehemu zingine apewe chakula. Unasikia? Hebu punguza hasira. Nitulie nini? Punguza hasira. Nipunguze hasira? Ndio. Utaki yule mtoto afe? Sinakuuliza wewe. Mama, una roho mbaya, hujui hata thamani ya utu wewe. Yule mtoto mimi ndio ninajua thamani yake. Kwa hiyo mimi nimeruhusu mtu yote akimpa chakula ale. Wewe unakataza kama nani? Au wewe mama ni mchawi, unataka mtoto wangu afe umle nyama? Unasemaje wewe binti? Mimi ni mchawi? Unadiriki kutamka hivyo kwa mimi ni mchawi? Hivi unajua maana ya uchawi wewe? Wewe binti wewe, unaanza kunipaka matope mimi? Unanipaka matope mimi? Sijawahi hata siku moja. Na huo uchawi huwa nausikia tu, na wala si ujui ni wa rangi gani. Hivi nilie au nifanyeje? Wewe binti wewe, hebu tengua kauli yako hiyo, tengua kauli yako. Unasikia? Kitu ambacho hukijui. Sio kila mtu anayempa mtoto wako chakula ni mtu mzuri. Wengine ni wabaya. Wakimwekea sumje, utafurahia? Na kuuliza, utafurahia? Mbona unijibu? Utafurahia? Mama, naomba unisamehe. Mimi nimekusamehe, lakini umenisababisha maumivu, tena maumivu yasiyoisha. Na kuanzia leo hiyo mwanzo wako na mwisho. Mimi nimekuelewa, na naomba unisamehe kwa maneno yangu mabaya. Lakini mama, mimi ni mzazi. Mama, mimi ni mama. Sipendi mtoto wangu anavyohangaika vile mitaani. Shida naofia nitamkosa mtoto. Nitamkosa mtoto kwa njaa. Mama, unajua uchungu wa mtoto. Haya yote ninayoyafanya, najaribu kumpambania mwanangu. Bado nasimama kwenye nafasi ya mama. Naomba unisamehe. Sikuwa na dhamira kukuambia maneno mabaya, lakini ni vile tu moyo wangu unapofanya. Mungu, rahisi unaenda kasi. Kuna wakati nikimfikiria mtoto wangu, rahisi naishiwa hata pumzi. Mama, wewe unaelewa. Mama, unaelewa kwa sababu wewe ni mwanamke na pia una watoto.
Weka binti ka 2008 yani maane mtane na kuona umepauka pau kwa sababu ya uchawi. Tazama sura lako lilivyopauka kwa sababu kila siku umezoea kushikashika matunguli uchawi. Kwa nini umekaroga kale katoto kadogo kasikokuwa na hatia yeyote? Nataka nikwambie jambo moja. Nimekuzum, kila nikikuzum na kuona mweupepe. Utishi, huna uchawi wa kunisumbua. Sasa basi, nataka niseme na wewe jambo moja tu. Kale katoto nakupa masaa 72.5 tu kaondoke kwenye ile hali ya ukichaa wake kwa sababu wewe ndiye ambaye umekaroga. Hilo tunalijua. Unasikia mwanangu? Yaani kiukweli naomba unisamehe. Tena niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe. Hata kwenye vitabu vya dini maandiko yanasema samehe 7 mara 70. Sasa wewe unashindwaje kunisamehe? Na lingine ambalo hulijui, hapa duniani hakuna aliyekamilika, ni Mungu peke yake. Kwa mimi ninachokuomba, naomba tu unisamehe babangu. Ina maana unataka kusema kwamba wewe ni mchawi kweli kweli? Mimi sio mchawi. Ila naomba tu unisamehe. Basi unaweza kwenda, lakini ndani ya masaa 72.5 yule mtoto asipokuwa sawa, nitakufanya kitu kibaya sana we mama. Tena sio mama, kwangu wewe ni kadada. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa baba. Mimi sinaga tabia za kuchamba chamba tu, sitaka kuchekesha. Hebu ondoka hapa, ondoka. Jamani, sasa huyu mama ni mchawi au sio mchawi? Nimejikaza, nimejitutumua kumsema. Vipi akigundua mimi sio mganga? Jamani, kumsema kote huku mama wa watu, nitakufanya kitu mbaya wewe, ni 2008 sijui nini. Haya, akigundua mimi sio mganga, ni kiki tu. Na kwa nini anasema kwamba maandiko? Ina maana huyu mama sio mchawi. Ila ngoja niendelee kumchokonoa, nitagundua ukweli. Japo inataka moyo, nimeariski maisha yangu. Nimeshinda. Na kwa mwanaume ume na mikwala ba. Mikwala ninayo. Eti weka mama. Haya. Aisee, tulivyofikiri sivyo. Yule bibi hana hata chembe moja ya uchawi. Labda nikwambie tu kitu. Yaani yule mama yule, kwa nilivyomchallenge, laiti kama ingekuwa yeye ni mchawi, basi mimi ningerudi pasina kiuno au nimekufa. Lakini kila nilivyokuwa namsema, kila nilivyokuwa namwambia kuhusu mambo ya uchawi,
majibu yake yeye ni Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na nimemsema kweli kweli mpaka akawa analia yule mama. Analia, anabuuzika, anapiga magoti. Nisamehe babangu, mimi sijui chochote kile. Binafsi moyo wangu uliniuma japo nilijikaza. Lakini baada ya kugundua kwamba yule mama sio mchawi kweli, nikaona haina haja kuanza kulumbana naye. Unajua ndugu yangu, lisemwalo lipo. Na kama inasemekana yule bibi ni mchawi, mimi na 100% yule ni mchawi. Sababu yule bibi kwanza maneno yake ukimwangalia the way yeye alivyo inaonyesha kabisa yule ni mchawi. Labda mimi nifanye kitu kimoja. Labda kwa sababu ni mara ya kwanza niendelee tena kujaribu kumchallenge. Lakini kiukweli sijaona uchawi wake uko sehemu gani yule mama. Sababu kama ingekuwa ni mchawi angefanya jambo lolote kubwa tu. Ile isiwe tabu. Mimi nitaendelea kumchallenge. Japo ikitokea ni mchawi kweli, mimi naingia katika matatizo. Lakini hata kama sio mchawi, akinichukulia mimi hatua kwenda kunishtaki nimemwita mchawi, ni tatizo ujue. Hiyo ndio kweli. Nenda kamjaribu tuone inakuaje. Wewe nipe hata kashata hapo. Kashata? Nipe hapo chapu. Nataka nichague mwenyewe. Chagua mwenyewe. Nani wewe anaimba nyimbo za kichawi? Jasiri anazo nguvu. Eti nani anaimba nyimbo za ajabu? Mimi huyo, I'm back again. Nimerudi. Weka mama mchawi Karaba, naona unanyanyasa vitoto vidogo. Hata kuchezea perege kambare nipo. I'm back again. Nimerudi. Leo nitakufanya kitu kibaya katika haka kanyumba kako. Ulimwengu wote huu utashangaa kwa sababu mchawi Karaba leo amekwenda kuteketezwa na jamaa mmoja marefu mengi, akili kisoda na kwenda kukufanya kitu mbaya. Kwa nini unaroga? Kwa nini umekaloga kale katoto kadogo kasikokuwa na hatia? Utanifanya kitu mbaya mimi? Endelea kuwadanganya hao. We ni mbea mmoja tu na wala hunitishi. Mimi ndio Bimema. Mimi ni Mafia. Nitakufanyia kitu mbaya. Unajitaka au hujitaki? Mbona kama uko serious na maneno yako? Lakini mimi ni mzee wa kuvimba, wa kukaza mikazo. Labda nikuulize wewe, unajitaka hujitaki nikumalize kwenye nyumba yako hii alafu naishi hapa? Sema. Mimi huwa naongea kwa vitendo na wala sio kwa maneno. Kitu mbaya utasahau kwenye maisha yako. Mtoto kichaa amebeba maumivu mapema. Kila asubuhi ni vita, kila mchana ni ukumbusho. Anaingia kwenye giza kama anavaa ngozi ya moto.